Okay, vile mnajua ni Gaucho, ghetto president. Leo tulikuwa koti, ile kesi yangu ambayo tuko na babu na wenzangu wa ine. Tulikuja leo na sikukuwa nimejua koti ni leo, tulipigiwa simu asubuhi na tukafika tukuje tusikize hearing vile inaendelea. But tumeambiwa nafikiri itakuwa mwezi wa tano huko. Lakini mimi naomba government, na tuwaombi, tunawaambia. Kuomba inamaanisha tunawabembeleza. Hatuwabembelezi. Kama mnasema peace imekuwa, then hizi cases ndogo ndogo ya sakayo asuke. Tumewacha, tunataka kumusikisha sasa pole pole. Tukua taka kumusikisha raka, lakini sasa tumemwacha asuke pole pole. Atutole hizi ma cases. Kama mimi niko na cases kama sita, Kiambu mbili, Kiambu tatu, huku tatu. Naomba ya kwamba saa hii inafaa hizo vitu ishe, but tunajua ya kwamba itakuja kuisha. So mimi nashukuru maloyaz wetu wale wametusimamia kina Danson Omari, Okach na wengine, ya kwamba tunaamini ya kwamba hizi cases zitakuja kuisha. Hata ingine niliko nayo ya robbery, nafikiri kuweze wa Mwenyezi Mungu itaisha. Unaona, kwa sababu hata wakifanya nini, hata wakiruka nini, ile kitu ilikuwa nafanya tunaandamana, sasa hii wa Kenya wanaona. Hata wale walikuwa nasema tunaribu biashara zao, leo wanalia biashara ya nini, wanalia biashara ya avocado. Sasa wamewacha kulia biashara ya mask na dawa ya mende, wanasema avocado inaoza, wanataka kupea maumbo huko Moranga. Hasa mimi tunawaambia ya kwamba sisi tumetulia na sakayo, tumeshipanda miti, tunaangalia sakayo, tunatafuta vile sakaya atashuka pole pole, hatutakukatia miti. Sasa ni nyinyi wenyewe ambao mlisema ya kwamba serikali inafanya mzuri, Raila ni mtu anapenda kuharibu biashara, alisumbua Moi, alisumbua Kibaki, akasumbua Uhuru, sasa alikuwa anasumbua bishop yenyu, cardinal yenyu, William Ruto. Na sisi tulifurahia Ruto jana, ule mama Raila Odinga alisaidia Margaret Wanjiru, jana niliona akilia. Mimi nilisema ya kwamba ukiona mtu anakataa bwana yake, mtu amekataa baba yake Raila Odinga ambaye alifanya akakuwa assistant minister, na hata masomo yangu imeshinda ya Margaret Wanjiru, na alipata assistant minister kwa serikali ya Raila, akakuja akamsaliti. Leo sasa ule alimsalitia akasema Ruto ni God send, Ruto ni mtu wa Mungu, akisema ya kwamba Raila Odinga ameokoka karibu mara tano, hajui ni gani sasa kuvuya Raila ni gani. Jana bishop wenyu, kardinali yako, alisema hata hiyo kanisi pigwe chini. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba sisi kama Wakenya na wafuasi wa Raila Odinga, sisi tumefurahi vile sakaya anafanya kazi. Sisi wafuasi wa Raila tumefurahi, sasa hii tumeanza kunaona, although tunajidunga ile sindano ya kukosa kuzaa, kwa sababu hii serikali ya Ruto maisha imekuwa ngumu. Ndio maana wengine wetu tunaanza kunaona tukunoni, kwa sababu ya kukula mzuri, ni sindano imekubali mwili yetu. So sisi tunasema ya kwamba sisi sahi hakuna mambo ya tear gas. Mtu akifili ya kwamba Ruto anaongoza vibaya, barabara iko hapa, ende ufunge. Kama ujui tire mali unanunua, mimi nitakusimamia tire na nikuambia vile barabara inafungwa, lakini sio sisi. Na sisi tunasema ya kwamba hata wengine leona sijui wapi akisema Ruto amenyang'anya hao shamba, tunafurahi kwa sababu Raila Odinga alisema huyu jamaa si jamaa mzuri. Mulishindia watu Raila Odinga ni mgoroki, Raila ni mtu wa mlevi, Raila ni muganga, Raila hawezi ongoza inchi, Raila atafanya nini. Leo nafikiri mna feel uchungu ambayo tulikuwa tunawaambia. Na sisi tunasema sasa hii wafuasi wa Raila Odinga Kenya mzima, sisi tumetulia, tunaambia sakayo kaa huko, hata miti sasa tutupi kwa hiyo nasema, watu wanasemanga eti kumsema nasema ya kwamba eti miti iko na matunda inapigwa na mawe. Hatutatupa mawe huko ipige matunda ioze ifike chini kama imeoza. Tutawacha tu akule tu, siku ataona kushuka, asuke tu polepole, hata miti atukati. Gachagua wakati tulisema ya kwamba hii mambo ya tax financial bill si mzuri. Mulisema Raila Odinga ataki maskini ajengewe. Mukasema ye ni king of poverty. Leo Gachagua kumbe alikuwa ni slow learner. Alisoma polepole, akarudi akatranslatiwa. Sasa ndiye amekuja kuambia watu ya kwamba eti kiti nafaa tuangalie tena. Sisi tunasema Ruto,
Sisi Wajaluo na Waluya na Kisii na Wakamba tuna nyumba mingi. Jenga nyumba mali popote unataka kujenga. Hata ukipenda kujenga KICC ndani ende ujenge. Unaona? Na sisi tuta kusumbua. Sisi tunasema ya kwamba umesema utasaidia Raila Odinga kuiba kura ya AC iko ya AU. Saidia Raila Odinga iba hiyo kura raka vilolibe ya Kenya. Rakul Raila kuwe chairman ya AU. Aanze kupanga mambo ya gold, aanze kupanga mambo ya minerals, aanze kupanga mambo ya mafuta. Sasa wachie nyinyi muongozi mambo ya miraa. Kuchunguza mambo ya mask vileleta pesa na hiyo avocado ambayo watu wa central wanalia. Eti watu central ambayo walikuwa naongea mambo ya biashara kubwa kubwa. Leo wanakuja kwa media kulia juu ya avocado. Hasa kama wakikui wanalia avocado, Wajaluo wanataka kulia nini? Mukilia avocado, Wakisii wanataka kulia nini? Nyinyi mukilia avocado, Wakamba wanataka kulia nini kama malijua inawaka? Nyinyi mukilia avocado, na Wameru wanataka kulia nini juu ya muongoka? Inamaanisha Wakikuyu biashara zenu zimeharibika. Mumerudi kwa avocado, mumerudi kwa miwa, mnataka kunyang'anya Wakisii pia biashara yao ya miwa, kwa sababu sasa miwa na avocado gani iko na pesa kuliko miwa na avocado gani iko na pesa? Angalia mali Wakikuyu wamefika. Wamefika mali ya kulilia wali mambo ya biashara kubwa kubwa, kwa import vitu kutoka nje, wamerudi kulia juu ya avocado. Sasa kesho mtalia juu ya nini? Mask. Mtaambia Ruto ameweka tax mingi sana kwa dawa ya mende. Ama mtalia juu Ruto ameweka tax mingi sana kwa mask. Sisi tunasema ya kwamba sisi Raila Odinga amepigania nchi hii sana. Ni wakati ya Raila Odinga sasa kutulia, akunywe maziwa, Mungu amsaidie apate hiyo chairman ya AU, Raila aende a control gold, Africa control mafuta, awaachie Ruto control hizi mambo ya mogoka na miraa na hiyo mambo ya avocado ambayo mnalia. Ruto control. Na sisi tunasema ya kwamba remind watu wa Mount Kenya. Sisi watu wa Nyanza, sisi Wajaluo, hatuna wasama kubwa na wakalenji. Ndio ndio kitu mnasahau. Sisi hatuna wasama kubwa. In fact tuko nao mpaka pale Aero. Ukikompare wasama ya Mount Kenya na Skalenjin ni kubwa sana kuliko sisi na Wakalenjin. So hata sisi tukipigana ukiangalia vile tulikuwa tunapigana hata kwa hii election tunapigana, lakini sisi ile sana juu atini tunapigania sana. Hakuna mali tumenyang'anyana mashamba, hakuna mtu amenyang'anya mwingine bibi, hakuna mtu alinyang'anya mwingine power, unaona? Lakini nyinyi historia yenu inajulikana vizuri sana na Wakalenjin ya kwamba after Kenyatta kukufa ndiye pay Moi uongozi, alichukua nyinyi watu wengi sana waende Rift Valley kujenga, unaona? So wako na hiyo kitu ndani yao. Sisi hatuna hiyo nini, sisi hatuna hiyo vita kubwa na hao. Hakuna mali tumechukua shamba zao, unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba William Ruto, wewe fanya kazi. Gachagua ulisema, uli promise ya kwamba Raila Odinga akikaa mahali na Ruto utatoa siruaru yako na uweke kwa kichwa na utembee kama wazimu. Leo mimi nakuomba Gachagua, si utoe leo amu utoe kesho, amu Wakenya wanangoja ili siruaru yako juu ya kichwa, ili tuone kweli hukutaka Raila Odinga akae na William Ruto chini. Uli promise kwa TV hadharani. Tunangoja ya kwamba sasa utuanze kuweka hiyo siruaru yako kwa kichwa utembee nayo. Lakini mimi naambia vijana wa Kenya, siku mtawacha hii ukabila, siku mtawacha hii vita ya ukabila na fitina, kwa sababu mimi na wewe Raila Oginga Odinga akikosana na Kenyatta wewe ukukua. Sisi tuliambiwa vile tunaambiwa Yesu Kristo atarudi. Saini 2000 years Raila Yesu Kristo hajarudi. Na Raila Odinga ambayo mnadharau, hii Raila Odinga amesafa kwa hii Kenya around 59 years akipigania wa Kenya. Watu wa Israel walipigana tu 40 years wako kwa Old Testament yote. Inamaanisha Raila Odinga Biblia ingekuwa inaandikwa leo, Raila angekuwa kwa New Testament na angekuwa kwa Old Testament. Juu wamepigana 59 years na watu wa Israel walipigana 40 years na wako kwa Old Testament. Mimi nataka kusema ya kwamba huyu Raila Odinga mmedharau, alikuja akasaidia nyinyi kutoa Kibaki 2002 akisema Kibaki tosha. Amukujua hajatairi, amukujua ni mgoroki, amukujua ni mlevi, amukujua ni mganga. Alisaidia nyinyi na hiyo ganga yake akaweka Kiwete kuongozi. Ikifika wakati yake mulisema yeye ni mgoroki na yeye ni, wakati aliweka Kibaki mlimuita mtongorio jamba. Unaona? Wakati yeye alisema ile agreement waliweka na Kibaki ya kwamba yeye anakuwa prime minister, Wamalu wa kijana deputy vice president. Yeye aliona hiyo, lakini nyinyi wakati mlifika state house wakina nani Stanley Githungu na kina nani akina wa huyu jamaa alikuwa anatuanga nani Janga Karume, John Muchuki, Martha Karua, walikaa chini na wakambia Kibaki huyo jamaa afai kuingia hii state house kabisa. Akitaka kukutana na wewe akutane naye parliament. Raila akakubali, unaona? Yeye akitaka kiti mlikataa na mkamuita majina. So saa hii Moi mlimuingiza uongozi mkisema hajasoma na ni mjinga. Wakina Njonjo walimweka usiku
aliwaongoza nyinyi for 24 years bila kutaka kura ya Central. Hiyo wakati mulikuwa na Matiba na mulikuwa na Kibaki. Mimi nauliza sasa hii Mount Kenya, muko na kijana mgani? Muko na kiongozi gani ambaye anaza face Ruto? Ama muko na mulichagua maflower gali ya Ruto? Dini Nyoro ni flower gali ya Ruto. Kimani Chungwa ni flower gali ya Ruto. Nani anaweza kuja a face Ruto hivi kwa macho yake kama wakina Kibaki Matiba walikuwa na face Moi, wakina Kibaki walikuwa na face Moi? Sasa hii nyinyi ndio mko kwa hatari kwa sababu sisi Raila Odinga tutamsikia mpaka siku Mwenyezi Mungu atamchukua. Kama hako bora anaweza toa sauti ama anaweza piga simu, tutafuata vile amesema. So nyinyi, mimi nataka niwaambie, na Wajaluo ni kama siafu. Sisi tunafuatana kama mnasema eti yo nyinyi mnafuata huyu mzee, eti huyu mzee mnafuata nini aliwaroga. Wacha turoge, lakini hatutakuwa sahi Central nyinyi ambao mjarogwa. Sahi nini? Moranga iko na kingpin yake ndio Ndili Nyoro. Huko Kiambu iko na Kimani Chungwa ya kingpin. Huko Kirinyaga mamwana Iguru ni kingpin. Huko Meru Kindiki ni kingpin. Huku sasa kila mahali amegawa kingpin, na kuna siku mtaongea lugha moja. Mimi nataka niwaambie, this time round jamii wa Central, Ruto akimanage kuenda second term, mimi nataka niwaambie mtangoje hii president mpaka Yesu Kristo akuje hapa juu. Na Yesu Kristo pia si fala, hawezi kuja hapa tuambie tuchague Wakikuyu tena. Hawatakubali kitu kama hiyo. So mimi nataka kuambia sisi uongozi ya Ruto, wacha Ruto afanye vitu zake. Ruto wewe tax kwanza hizo manyumba njega zaidi. Sisi hatuna manyumba Nairobi. Hatuna manyumba ni wewe jenga, hata kama hujui mali, mimi nitakuonyesha mali wamewacha free. Kuja ni kuonyeshe mahali, jenga, kwa sababu wao ndio wamekuanga wakikontrol, wamekontrol economy kwa sababu ya nyumba. Ruto likuja na agenda mzuri sana. Watu lazima wajengewe nyumba. Sisi tuko ready kuchukua hizo manyumba. Wewe saidia Raila Odinga akuwe chairman huko, na sisi maandamano mkisema eti yo, eti mnasema oh Raila ako wapi atutetee, Raila ni mtu mungwana. Raila ni mtu mungwana Kenya. Ukiona kwamba Raila Odinga amekaa huko na baba yako, kama baba yako yuko huko na mpango wako baba wa kambo, kama una baba wa kambo, mama yako kuonyesha baba yako kuje kwa barabara. Lakini baba yetu Raila Odinga sasa tunataka none aende IU kama kuna kitambi kidogo ya kushughulikia mambo ya Afrika. Na sisi tunasema ya kwamba we Margaret Wanjiru, mimi nilifurahi sana. Na mimi naambia pastor nani, naambia Ruto, ukiona kanisa yote imejengwa kati ya town ya Njoroge, Kamau, wale walikuwa nasema hii ni uongozi ya Mungu na wamejenga mali si mzuri, piga. Kwa sababu sisi Wajaluo tuko na pastors wawili, tuko na Uor na tuko na nani na nani na ule Ezekiel. Waluya wako na manyuru na sijui mugani. Hao ndio ukigusa utakuwa umetugusa. Hao wengine kweli Margaret Wanjiru rungu. Finya yeye mali popote. Kwa sababu wao walisema ya kwamba hii serikali ni serikali ya shares. Shares unaweza pewa na njia yoyote. Hata hiyo ya Margaret jana ilikuwa ni share yake anachukua. Walisema hii ni serikali ya shares. So ukipigwa kwa kanisa yako hiyo ni shares unachukua. Si lazima upewe shares ya kucheka. Shares unaweza pewa na kiboko, shares unaweza pewa na jela, shares unaweza pewa na mbinu yote. So tunasema juu mlisema hii serikali ya Ruto ni serikali ya shares. Muanze kuchukua shares. Na hiyo shares muweze tulalamikia kwa TV eti hii serikali mlichagua inawanyanyasa. Hii serikali inapea nyinyi shares, ina depend wewe unachukua shares na njia gani? Unaona? Si tunasema ya kwamba sisi Wajaluo si lazima Raila Odinga kuwa president. Na si lazima Raila Odinga kuwa president. Si tulikuwa nataka ya kwamba tupate presidency. Kenya hii kuwe na president ambayo kila mtu ukiona Msomali muoni kama Al-Shabaab, ukiona Mjaluo muoni kama mtu wa mawe na mtu anapenda vita, ukiona Mluya muoni kama mtu anapenda kukula na kukua watchman, ukiona Masai muoni kama mtu wa kubeba rungu na kuchunga ng'ombe, ukiona Mkamba muoni kama mtu muoga na ni mtu wa njaa, ukiona Mkisii muoni kama mchawi, ukiona Mijikenda muoni kama mtu anangoja malinasi yanguke. Hiyo ndio uongozi Raila Odinga alikuwa anataka. Lakini nyinyi mlijifanya kwamba hii nchi for 59 years tangu it since independent eti ni nyinyi tu na Kalenjin, eti nyinyi tu ni Kalenjin, eti yo hii ni uchawi, eti hii ni maombi si uchawi. So my friend, musitulete stress yenyu watu wa UDA, musitulete stress yenyu watu wa Mount Kenya. Ni serikali ya shares na ni serikali ambayo ililetwa na Mwenyezi Mungu akituma ndugu ya Yesu mdogo William Ruto atuongoze. So ile kitu ambacho tunapitia, tunajua ya kwamba Mwenyezi Mungu anajaribu kupitisha nyinyi vile alipitisha watu wa Israel ili wa understand na waelewe nini wanafaa wafanye. Ili next time mulisema mnapanish Uhuru Kenyatta na mnapanish Raila Odinga. Unapanish mtu akitaka anachukua samaki kutoka China anachopa mpaka kwake. Unapanish Uhuru Kenyatta ambaye akitaka kukula na kula. Wewe ambao ulikuwa unapanish hao, nani amejipanish sasa hii? Nyinyi wenyewe sasa hii watu wengi sana wanakufa na wanajinyonga, jua wana kitu cha kufanya. Vijana wengi sana wamepotea kwa pombe. Si Wajaluo, si Waluya, si Kisii. Juzi nimeona ya kwamba eti Wakikuyu ambao tulijua wamesoma na wakorerefu wanakufa na pombe ya mbao.
pombe ya 30 bob wanakufa nayo. Unaona? Kwa sababu vijana wenyu ukiona mtu sisi wanasemanga wajeluiti wanakufa na ukimi. Mtu anakufa na ukimi ni mtu ameshiba, ndio maana kitu yake inasimama. Mtu wako na njaa ni mtu ana kitu na kuna stress ndio anakunywa pombe ili muua haraka. So sisi wajaluo tukikufa na ukimi tunakufa kwa sababu tumeshiba na tunaenda starehe. Mtu anakufa na pombe ni mtu wako na stress, hana kazi na amekuwa frustrated, that's why anakufa na pombe. So mimi nataka kusema ya kwamba hii mambo ya pombe inaua vijana kila mahali. Kwa vijana ambao hawajakufa lakini wako jirani na kifo. Kwa sababu gani? Government wanao promise lakini kifika mbele kitu government anawafanyia ni kujengea hao jela na risasi mingi na tear gas kwa frustrate. So mimi naambia vijana, kwa wewe ni Mkikuyu, kwa wewe ni Mkalenjin, kwa wewe ni nini? Ile kitu mjaluo napitia ndio nyinyi pia mnapitia. Ile siku mtarealize kwamba hii Kenya ni Kenya sisi wote. Muache mambo ya mababu zetu walituambia ya kwamba Raila Odinga alikuwa mganga. Muache kusema ya kwamba Kenyatta alikuwa muizi. Then hiyo ndio siku tutajua tunaenda wapi. But the moment mtakuwa mnamuka asubuhi eti kumira kumira Raila Odinga tunaye tumfungie, unamfungia Raila amekosa kulipa rent. Raila amelalamika nyumba yake imebomolewa. My friend, ni nyinyi wenyewe ndio mnabomolewa na maisha yenu. Sina mengi, tupatane Raila Odinga akikuwa AU chairman. Tumeweka committee ya kutafuta kiwanja ya kuapishwa Tanzania, juko ndio tunaweza pata kiwanja kubwa ama Uganda, tuendeni tuserekee. Lakini ya Kenya tumewachia watu wa UDA nyinyi wenyewe mtoke. Na sisi tunafurahia vile Ruto amewaweka. Ruto ameweka kienda Central, Dini Nyoro anapigana na Kimani Chungwa, MC anapigana na women rep, women